Dar es Salaam na Tanga. Huyo blue corner kutoka Dar es Salaam Tanzania. Blue corner kutoka Dar es Salaam Tanzania. Red corner. Red corner. Tanga. Tanga. Wabedi. Bakari. Watu wa Usagara, Makorora, Mikanjuni, Mawe, Mawe. Hii ni Dar es Salaam na Tanga. Red corner anaitwa Mohamed Bakari, huyu kutoka Tanga. Blue corner anaitwa Saidi Chino, huyu wa Dar es Salaam. Pambano la raundi sita wanapigana. Referee Mwinyi Mila. Jaji namba moja Chaulembo Palasa. Jaji namba mbili Abdalla Neneko. Jaji namba tatu Anton. Jaji namba tatu Anton Ruta. Jaji namba mbili Pendo Njau. Pendo Njau, mwanadada pekee Tanzania. Referee na ni jaji siku ya leo. Ladies and gentlemen, round ya kwanza wasaidizi nje ya ulingo. First round, second out of the ring. Round ya kwanza. Sana Tanga sasa hebu tu tuambia hapa Matumla ni kwamba round ya kwanza ni Waingereza unasema feeling each other, yani mnagusana kusana, mnataka kumjua mwenzako na speed gani, mwenzako ana ngumi uzito gani, ana advantage gani dhidi yako. Kwa hiyo round ya kwanza ni round nzuri sana ya kutathmini. Nadhani hata Rashid ushakuwa kwenye hali kama hii, round ya kwanza inakuwa ina umuhimu gani hasa kwa bondia? Round ya kwanza ni kumsoma mpinzani, round ya kwanza ni kumsoma mpinzani, lakini vile vile unaweza kupata bahati, ni luck punch. Unaweza kupata bahati na ukapiga KO. Japo ndio unamwangalia mpinzani, lakini vile pia unaangalia jinsi anapokuja, pressure lazima iwepo. Hata kama ndio unamsoma mpinzani, lakini unapoanza pia pressure lazima iwepo. Naweza kuangalia Matumla, wewe ni mtaalamu, nasema kwamba mpaka dakika hii ukiwa kwenye kona, labda tuseme unamfundisha Mohamed, tayari ushaona matatizo yaliyoko kwa bondia fulani mpaka hapa nahisi kuna mtu analemewa. Nini kinachomfanya alemewe? Ni kweli ngosema kusema kweli, yani yule bondia chini kutoka Tanga, chini kutoka huyo kwa kweli hata uchezaji wake bado hajatulia, hajasimama vizuri. Jimmy, viatu vinaweza kukata tatizo? Hapana, naona kama kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana amevikosa, kama kuweka guard. Round ya kwanza lazima guard iwe juu. Hauwezi ukawa na guard iko chini round ya kwanza. Ni kitu cha hatari sana. Round ya kwanza guard inatakiwa iwe juu, na namuona mikono yake ishalegea, imeshashuka chini, na unamuona mpinzani wake sasa hivi amejiamini na anatupa ngumi hata bila tahadhari, kwa sababu anajua mwenzake kama mikono ishashuka. Kwa hiyo ana target, open target. Na nikiangalia kwa mbali hapa Matumla pamoja na Jimmy, hata watazamaji wanaangalia Azam Sports 2 sasa hivi, unaweza kuona kuna kama viatu vinateleza, kwa sababu anarudi anashindwa kusimama sawa sawa, huku mikono yake ikiwa imerudi chini, lakini angalia anachokwenda, kama vile anateleza hivi, miguu yake anaivuta chini. Labda sori ya kiatu ni mbovu zaidi. Mimi ninavyofahamu kuna kitu kinaitwa ring testing.
bondia kabla hujaingia ulingoni lazima uje uangalie ulingo uko vipi, uingie na viatu gani, kama wacheza mpira vile vile, kama kuna mvua unabadilisha viatu. Kwa hiyo kama ameingia na viatu ambavyo vinampa usumbufu au vinateleza, basi itakuwa hakutest ulingo huu, hakufanyia testing. Ngumi zinaingia kweli kweli, na kama unaweza kuona ni kwamba pambano hili ambalo limewakiza sekunde kadhaa ili uweze kukamilisha round ya kwanza linamlemea bondia Saichino. Na hebu angalia kwa makini, round ya kwanza imekamilika, na unapoweza kuangalia hapa tunaweza tukapata tathmini kwa nini nini kimetokea. Tujikumbushe, angalia kitu kwa kinatokea hapa mimi ninachotaka kusema, unajua watu wasije kujaribu, unajua pambano kama hili ni pambano kubwa. Kwa hiyo watu wanataka kuwaweka watu ambao wanacheza boxing, sio kumweka mtu anajaribu kama huyu. Kusema kweli, kwanza kwa wale wageni tu wakiangalia, wanapata morali, wanapata kumbe ni wanavyocheza hivi wa Tanzania, unaona kitu kama hicho. Kumbe sio hicho, unajua tunapokuwa fight kama hii kubwa, lazima tuwapange mabondia ambao wako kwenye chati wazuri. Sio kwamba wamefanya uzembe training, nini hajaipatia, anakuja maana alikuwa anatamba sana wakati wa press conference kwamba yeye atamkalisha. Na ukimwangalia Chino anaonekana amecheza mapambano mengi zaidi ya mwenzake. Sio kama nani, hiyo ni kwamba hayuko yani, hana experience ya boxing. Kusema kweli, hana big experience sana, mwenzake yuko fresh. Hata anaposimama hata si unamwona mwenyewe, umesema mwenyewe huyu nani anapoingia mikono iko chini makali. Na umeona mwenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba nani yuko ready kwa fight. Haya bwana, mimi nakuwa upande mwingine. Jimmy, tathmini yako, maana yake mimi nakuwa upande mwingine. Kusema kweli nakubaliana kwa kiasi fulani na Rashid Matumla. Kwa sababu gani? Unaangalia kuna tofauti kubwa sana kati ya hawa mabondia wawili. Moja amejiandaa, moja anaonekana anajua nini anachokifanya, na mwingine ni kama alichukuliwa tu. Oya, njoo. Haya, round ya pili hiyo, ukiweza kuangalia, angalia jinsi kinavyokwenda, angalia jinsi aliporudi. Sasa hivi Jimmy pamoja na Rashid walikuwa wanazungumza kuhusu kuweka gadi zake chini, lakini ameingia safari hii, naona mikono yake iko juu. Akijaribu na yeye kuamua litakalokuwa, lakini anaonekana kutokuwa na pumzi, akizidi kushambulia na bado stance yake katika miguu inaonekana haiko sawa. Mimi ninachotaka kusema, nasema kwamba Watanzania wana mabondia wasijaribu. Unajua kama unapoingia kwenye box, unaingia kwenye fight kama hii, na fight hii ni kubwa, kwa hiyo lazima wapangwe watu kwa tafutia rekodi. Unajua kuna wengine wanacheza wanajiona wanapambanisha mabondia kutafuta rekodi. Sasa kama hii, mimi naona kama rekodi kwa tafutia mtu, kwa sababu bondia kwanza mwenyewe hayuko fresh. Na kitu ambacho kinanishtua sana kuhusu Chino ni kwamba ana ile natural balance ya boxer. Hana natural balance, footwork yake ni mbovu sana, ni kama hajawahi kupata proper training kwenye boxing. Na hiki ni kitu cha hatari sana kwa mtu ambaye ushaikuwa ulingoni, ni kitu cha hatari sana. Angalia, kapata kaachia sura, kapata ngumi tatu mfulizo. Na kama tunaenda ukisema kama kuna utabiri, basi hii ngumi inaweza isivuke round ya tatu, kwa sababu anaonekana kulegea, unless otherwise Mohamed azembee apate ngumi ya kushtukiza za bahati zile kama ambazo alizisema Matumla. Kusema ukweli, mpambano unavyokwenda una matokeo. Matokeo ni moja tu. Sioni muujiza hapa ukitokea, kwa sababu kuna mambo ambayo ya msingi ambayo yako wazi sana. Navyomwangalia, naweza nikasema Chino ni jasiri. Kwa sababu gani? Ingekuwa ni bondia mwingine hadi sasa, bora upige goti chini tu, uhesabiwe zako kumi, uondoke, kwa sababu unaweza ukaumia kwenye ulingo kama hujajiandaa. Mimi kitu kingine ninachosema kwamba pia wanapoangalia marefali wanapaswa waangalie, kwa sababu boxing hataki mtu kuumia kichwa, hataki mtu kuumia zaidi, yani kupata kipigo aje aumie zaidi. Unajua, unapomwona bondia anapata panchi nyingi za kichwa, wewe mwenye level, ndio maana tukamweka referee. Kwa sababu
sheria zinasemaje? Ukipigwa ngumi zaidi ya sita bila jibu, refari anaruhusiwa kusimamisha mpambano kwa sababu unakuwa kwenye hatari, inabidi akuokoe. Na ndio inapokwenda, anaonekana kabisa Chino yuko katika hali mbaya kwa wale watazamaji ambao mnaangalia kupitia Azam TV, lakini anakuwa na usugu ambao ameongelea hapa Rashid Matunga. Sio mzuri kwa sababu ngumi nyingi zinaingia kichwani, na kama referee atashindwa kusimamisha pambano hili, basi madhara yatakuwa makubwa. Tuangalie usugu wake utaishia wapi. Anaonekana kwenda kumaliza raundi ya pili, lakini yuko hoi kabisa, miguu imechoka. Miguu imechoka kabisa. Mimi ninataka kusema kwamba boxing unaponyesha pambano kwa kama hapa angalia kichwa kinakwenda. Hebu Matumla tuangalie kwa utaalamu na chini. Yeye ngumi zake za rusha zilikuwa zina madhara, uvumilivu wake ulikuwa ni mkubwa. Mimi ninachokiona Mohamed Bakari amekosa kitu kimoja kinaitwa utulivu. Angetulia. Kwa sababu gani? Ana target iko wazi, atulie, asifanye papara, achambue ngumi zake, asitupe ngumi tu kwa kuzitupa kwa wingi. Afanye uchambuzi, achague ngumi zake ili amalize. Kuna kitu kinaitwa finishing, anatakiwa afinish, achague, atulie, alafu achague ngumi zake, kwa sababu anaweza akachoka. Sasa kwa mwendo huo anaweza akachoka na akampa nafasi Chino kuzungumzia kuingia na kutoka. Amekuwa akizungumzia Jimmy Kabwe, lakini ninachokiona kingine sijui kwa macho yangu mimi. Nazidi kumwona ambaye anaonekana kulitawala pambano kama pumzi inakata. Anarusha ngumi kwa nguvu kubwa sana, anaingiza ngumi nyingine inapita, pumzi inamkata taratibu taratibu. Sijui mimi, nimeona sawa sawa, Matumla au nimeona tofauti? Ni sawa kabisa. Unajua sisi katika kwa kweli tunataka tuwavute vijana waje katika boxing. Sasa unapomuonesha pambano kama hili inakuwa kama vita, na unaona kabisa mtu anapigwa saa zote na uwezo wake unaona hana, unaona kama hivyo. Usifanye yani, lazima uangalie. Ndio maana akawekwa refa. Mimi nalia na refa lini? Kwa sababu unapopata punch sita kama hizo, unaona zinaingia zote kichwani, vitasa hizi. Si ndio ulikuwa unatumia watu, anaona kuna paka na mbaya. Mtazamaji wa Azam Sport 2, pambano ambalo liko hewani hivi sasa ni pambano la kwanza la utangulizi ambalo kutanisha Mohamed Bakari dhidi ya Saidi Chino. Ni pambano la uzito wa kilogramu 56 ambalo ni la kwanza, wanasema ni uzito wa unyoya, featherweight. Uzito wa unyoya, mara nyingi mabondia watakuwa wepesi wepesi, watupe ngumi kwa wepesi wepesi, lakini hapa inaonekana ngoma upande mmoja kama amechoka, lakini ana usugu hali ya juu, mwingine akiwa aonyeshi target yake, anatumia papara kushindwa kulimaliza pambano. Jimmy amezungumzia target hizi ambazo amezikosea, na unaweza kuangalia jinsi gani mabondia hawa sasa hivi speed inaanza kupungua kama jogoo, utulivu umekwisha, lakini ndio hivyo. Jimmy bado yuko kwenye target yake ile, au bado amekosa utulivu wa raundi? Bado anachotakiwa kufanya Bakari ni kutulia na kuchagua ngumi zake. Sasa chagua ngumi, usitupe ngumi tu kwa sababu zile ngumi zingekuwa amezichagua na zina dhamira haswa ya kumtoa knockout au ya kumdondosha, angekuwa ameshadondoka Chini. Lakini na yeye Bakari naona kidogo uzoefu, ana uzoefu sana. Angekuwa na uzoefu, bondia mzoefu, angekuwa shamaliza hili pambano muda mrefu sana. Atulie, afanye kitu kinaitwa timing, chagua ngumi, usitupe tu ngumi kwa sababu ya kutupa ngumi. Anaweza akachoka na akampa nguvu mpya, akampa nguvu mpya Chino. Na uwezi kujua, hii ni boxing, one punch can end everything. Na mimi ndo nachokiona kwamba one punch inaweza kumaliza ule uzuri wote pambano la round sita. Na anachoonekana Chino ni kwamba anajaribu au amemsoma mpinzani wake kwamba inawezekana raundi zitakapoongezeka atashindwa kuwa na pumzi, kwa hiyo atapata nafasi ya kuweza kufanya. Na ukiangalia kiumri na kimapambano, Chino anaonekana kuwa na mapambano mengi zaidi, na hata kwa umri pia ana umri mkubwa zaidi ya Bakari. Lakini rekodi Matunda anasema siku zote sio kitu cha msingi. Cha msingi ni pale kuwa katika ulingo. Angalia jinsi anavyoweza kumpeleka katika kamba, na anashindwa kuitumia kamba, anachomoka tena, anarudi katikati. Kwa kweli mimi nimeona ile pambano, ndio mtu anaweza kuwa na mapambano machache, lakini sio hivi. Huyu bondia namuona kabisa bado. Ndio maana nakwambiaje, kwa kwetu hapa tungekuwa na ile wanasema kwamba boxer akitaka kuja professional au ana license,
license ni kitu cha muhimu sana. Sasa kwa huyu atakatishwa mapema sana na kipaji chake na sema ndoto zake zitakatishwa mapema. Matumla ukiangalia anazosukuma hizo nguvu sana. Nguvu sana. Sasa kwa huyu jamani sio sana ulini kwa sababu kama ngumi zina nguvu mpaka dakika hii bado anapoingia na bondia mwenyewe pia amekosa yani amekosa ule yani upaji zake anazipangilia vizuri kama asingefika round ndio tutegemea nini kwanza anaonekana kwa nini kwa sasa hivi naishangaa sana kona ya Bakari naishangaa inafanya kazi gani kona ya Bakari kwa sababu sasa hivi ni kumwambia tulia chagua ngumi nenda kwenye mwili hakikisha mikono yake imeshuka alafu unapata sure punches unatupa punches ambazo ina dhamira ya kumuondoa kumaliza pambano usitupe tu ngumi unamuona anazidi kuchoka na mwenzake anazidi kupata ujasiri zaidi na kupata nguvu inawezekana akapata bahati ya anapoingia ovyo ovyo Bakari kwa sababu anaona kwamba anaelekea kushinda anaweza kukutana na punch moja ikamdondosha ikabadilisha mchezo mzima kabisa. Kwa hiyo mimi kona ya Bakari nailaumu mpaka sasa hivi. Inabidi wamtulize, wamwambie achague punches. Awe na combination kama body uppercut wapi? Hajatumia uppercut, sijamuona ametumia uppercut. Huyu mikono yake iko chini, shuka kwenye mbavu kidogo, tikise, alafu uso ukiwa wazi, tafuta punches ambazo zinamaliza mchezo. Sio punches ambazo zina kama unyoya hivi unampaka rangi. Hapana. Uzito sio unyoya? Hapana. Uzito wa unyoya. Lakini ngumi zisizo unyoya. Lakini ngumi zisizo unyoya sasa. Moja kwa moja kutoka uwanja Uhuru ni pambano la kimataifa kabla ya pambano la kimataifa kati ya Asa Mwakinyo dhidi ya Nathan Ape kutoka Philippines na hapa tunaangalia mabondia Mohamed Bakari dhidi ya Saidi Chino. Pambano ambalo limekuwa ni la ufunguzi au utangulizi kati ya mapambano mengine ambayo yatakuwa mapambano manne kabla ya pambano kuu. Na unaweza kaangalia sasa hivi Chino anaonekana kuanza kumcontrol mpinzani wake. Jimmy anaongea kwamba kona yake anafanya nini? Na amepata. Haya, hiyo sikia kidogo Madonna. Nilikwambia kwamba pressure nzuri kama hiyo. Ana pressure nzuri anatoka, anaingia. Anapiga punch ambayo inashika. Anampata tena, anamtazama pale pale. Sijui kama ni yeye au kamera kona yake. Anapeleka, anajaribu, anapeleka nyingine tena. Pressure mara ya pili hii. Amekaa chini, anaonekana kile chini atakusema kwa kupata chini. Kabla hajarudi tena, maana anaonekana kabisa. Anataka kuma. Hapana, referee amemaliza kwa bao. Naona referee anafanya jambo la kusaka sana. Chino aendelee. Nilisema mara kwanza hapo awali kwamba atulie tu Bakari atafute ngumi zenye nia mbaya. Ngumi zenye nia mbaya. Nia mbaya. Kama ngumi aliyoitupa pale ilikuwa na nia mbaya. Ilikuwa na nia mbaya. Okay, angalia. Alienda anaangalia kwanza kapuja uko wazi. Uso. Hiyo ni ngumi yenye nia mbaya. Nikile hiyo amerudia sehemu ile ile mara mbili. Kwa hiyo ngumi yenye nia mbaya imemaliza pambano. Alichofanya Bakari kusema ukweli ni kwamba ametulia. Nimeona ametulia, nadhani kona yake imemwambia kwamba sasa tulia, anza kuchagua ngumi kwa sababu alikuwa anatupa ngumi nyingi ambazo hazina madhara. Sasa lakini sasa hivi nadhani aliambiwa tulia, tafuta ngumi usitupe ngumi tu kwa sababu ya kutupa ngumi nyingi. Aye amefanya amefanya pressure na target. Pressure na alafu target. Yaani target. Sehemu sahihi. Sasa. Yaani bondia ninavyofahamu bondia unapotupa ngumi unakuwa ushapata picha ya matokeo ya ile ngumi. Sasa matokeo yanatangazwa kumsikia MC wakitangazia nani ameshinda katika pambano hili. Hata kama umeona tupate uhakika, labda sisi tumekosea kusema, tusikie MC. Saidi Chino mshindi wa TKO.
Yeah, Jimmy corner tulikuwa tumeikosea kidogo. Mshindi ni Chino Mohamed Bakari, ni bondia kutoka Tanga, ndio yule ambaye alikuwa anaweka mikono chini. Ndio sana kwa hilo, lakini ninachoweza kusema kwamba Saidi Chino ndio mshindi kwa knockout. Yeah.